Haujambo mtazamaji na msikizaji wa KDM Kenya Diaspora Media. Bire ya vutaheri na mvumilivu hulambibu. Karibu Alpha na Omega tuvuti kuletea taarifa habari na baadaye awamu ya siku kifuatiwa na nyimbo za kumsifu Mungu zilizopendwa. Mzaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, lakini kwanza ni mkutasari wa habari hizo. Urusi yaendelea kupoteza vifaa vya vita katika maeneo mbalimbali nje ya mji wa Kiev kule Ukraine. Kwa mjibu wa region za shirika la habari, mitandao mingine habari, hata ingawa ni vingumu kupata ripoti kamili ya vifaa maalum vilivyopotea ama haribiwa ama kuacha wa Ukraine, kuna ushahidi wa kutosha mambo yalivyo kwenye ardhi ni ajabu ajabu. Kulingana na ripoti hiyo, kufikia sasa Urusi imepoteza zaidi matanki 650 na zaidi ya magari 3,000 ya silaha maalum. Ripoti hiyo yazidi kusema sababu muhimu ya Urusi kupoteza vita ni vifaa maalum Ukraine ilizopokea kutoka kwa nchi za Ulaya, na pia kupoteza motisha kwa wanajeshi wa Urusi, na hao pamoja na mpango mbaya wa wanajeshi wa Urusi. Ukraine imepoteza 1,200 nambari isiyosajiliwa ya wanajeshi, huku ripoti zingine zikitegemea picha na habari za mitandao. Magari 664 yametapakaa mjini mbalimbali. Kati ya magari hayo 664, 283 zilinaswa na vikosi vya Ukraine na vingine kuachwa na wanajeshi wa Urusi baada ya kuishiwa na mafuta ama kuharibika ama baada ya wanajeshi wa Urusi kuwepa mashambulizi. Kuna habari kwamba wanajeshi wa Urusi walidhani wanajeshi na wananchi wa Ukraine watafurahia kuvamia nchi hiyo lakini ya serikali ya Zelenski na kusaidia mapinduzi ya serikali, lakini ajabu, wananchi na pia wanajeshi walijitolea mhanga kuipigania nchi yao. Serikali ilitoa ripoti kwamba rais Zelenski alisema wananchi wa Ukraine walio na vifaa vya vita vya Urusi wasiwe na wasiwasi, kwani haitawagharimu ushuru. Katika mitandao ya kibinafsi, madereva wa trakta walinaswa wakivuta magari ya vita yaliyoachwa na vikosi vya Urusi. Kutokana na ripoti hiyo, magari makuu yaliyotapakaa na yaliyo ya mitindo ya kitambo ambayo hayawezi tumika kisasa na yasiyoweza kurekebishwa iwapo yanaharibika yalionekana. Kufikia sasa Urusi imepoteza takriban wanajeshi 1,028 nambari isiyosajiliwa, kwani upande wa Urusi wakana habari kwamba imepoteza vifaa ama wanajeshi. Habari za mitandao na Yahoo yenyesha takriban 8,000 vifaa na magari. Kuna habari pia Urusi ilipoteza vifaa cha kikosi kizima cha wanajeshi waliodhubutu kuvuka mto hatari wa Zelenski Donek huko magharibi, ambapo 100 ya wanajeshi na pia vifaa 100 na pia wanajeshi 1,000 walipoteza maisha yao. Mto huo hatari wagawana mkoa wa Donetsk na Luhansk mashariki mwa Ukraine. Walipokuwa wakijihami kuvuka wanajeshi wa Ukraine, wa Urusi waliwavamia, lakini wanajeshi wa Urusi hawakuweza kushinda hiyo vita na wengi wakaangamia. Kufikia sasa matangi 1,228 yamepotea. Armored personnel carriers 2,974, vifaa maalum vya vita zito Astral System 557, na pia rocket 195, anti-aircraft defense system 89, madege 200, helikopta 165, magari madogo 2,101, mashua za vita 13, drones as operation ambazo zaitwa tactical level 427, na pia equipment zitwazo special equipment of war 42, na cruise zile za missile 97. Lakini kumbuka kwamba mbali na Urusi, Ukraine pia imepoteza raia wasiojulikana na wasio na hatia, vifaa na wanajeshi idadi isiyohesabika. Chama cha haki za binadamu kimetoa habari kwamba
inchi za Afrika Mashariki na Kati zimo kwenye hatari ambapo watu wengi waendelea kutaabika bila vyakula vya kutosha. Afadhali nitakula nini kuliko nitakula na nini kwa mjibu wa BBC na mitandao ya kibinafsi, kati ya sekunde 48 mtu mmoja afariki kutokana na njaa. Chama cha Oxfam Save the Children kimetoa habari kwamba takriban 181 milioni mwaka huu watakuwa katika hatari ya ukosefu wa chakula. Watoto na mama wakiwa kwenye orodha ya kwanza. Bei ya bidhaa yazidi kupanda na miungano mbalimbali ikihofia siasa mbaya kama chanzo cha kutoweza kusafirisha vyakula kwenye sehemu muathirika. Mafuta pia ni haba na gari na madereva wachagua safari fupi kuliko safari za masafa marefu kutoa huduma za usafirishaji. Mwanaume mmoja raia wa Kenya mwenye umri wa miaka 52 hatimaye atarudishiwa mahali aliyowapa wakwe zake baada ya mahakama ya Kitale kukubaliana na ombi lake. Dua la mnyonge haliendi joshi, likienda joshi ni matako ya Mungu. Kwa mjibu wa Taifa Leo, mahakama iliagiza bwana Wilberforce Saenyi Mulunga arudishiwe mali aliyolipa ikiwemo ng'ombe watatu, mbuzi moja na takriban 1,000 shilingi alizotoa kwa wazazi na wakiwemo kwa wazazi wa mke wake. Mifugo hayo watarejeshwa nyumbani kwake katika kijiji cha Chwele, kaunti ya Bungoma wikendi hii. Wazee wa ukoo wa Bulunda wajiandaa kupokea mali ile. Kuna habari kwamba bwana Murunga alitoa zaidi anachoagiza kupata, kwani taslim pesa alitoa 1,050, mbuzi wanne na pia viatu, lakini hakudai mali yote kwani aliwaonea huruma wazazi wa mkewe na wa kitambo. Kwa jumla bwana Murunga aliwaachia 1,030, viatu na kofia maalum. Alizidi kusema anafurahia wazo wa mahakama kwani alipoteza motisha kuona kwamba baba ya mkewe wa kitambo ni mwakili. Huku akizidi kuelezea kwamba kurudishiwa mali yake itakuwa ishara kwamba uhusiano wako na wake na bibi wake wa kitambo umeisha na wote wako huru kupata bwana ama yeye pia kupata mke. Ripoti hiyo ilizidi kusema Irene Kosoa kutokana na mzozo uliokuwa kati yao walitoroka nyumbani mnamo tarehe 12 mwezi wa 10 katika mahakama ya Kitale waliachana rasmi. Awali koti iliagiza wawili hao kukutana mbele ya mpatanishi ili kutatua tatizo hilo linalowasumbua wanaume wengi. Wakenya wamejitahidi vyema kwenye michezo ya Olympic ya viziwi, ambapo kwenye riadha Aileen Wamboi alishinda medali ya pili ya dhahabu katika mbio za 1500 mita Jumanne iliyopita. Linet pia hakuacho nyuma, alijiongeza medali nyingine moja ya shaba bali na fedha aliyoshinda wiki iliyopita kwenye mbio za 400 mita. Katika kupokezana vijiti akishirikiana na George Wawelo, Isaac Atima na Bali Yamila, ilikuwa ni kushangiliwa Wamboi alipoanza kwa mbio ya kasi akifuatiwa na wenzake Brian Kosgei na Elikana Rono. Sesi Rono na Kosgei walitaabika baada ya kupunguza kasi. Wamboi alimshinda James Martinez wa Hispania na kutoa taji katika dakika 3:55. Martinez alipata nafasi ya pili, Jeremani Alexander Bray akafunga katika 3 bora. Nafasi ya 4 alichukua Rono na Kosgei. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa Wamboi kushinda mbio za kimataifa nje ya Kenya. Na nafasi nyingine atakaposhiriki kwenye mbio za 500 mita ambapo Simeon Kibai atatetea taji hiyo. Awali Kiboi alishinda dhahabu
katika 10,000 meters ama mita 10,000. Katika habari zingine za michezo, Chelsea imewashinda Manchester United. Na pia Wernes Idrissa wa Senegal ambaye pia ni mchezaji hodari wa kandanda kutoka kule Paris, Ufaransa, amepata sifa ajabu baada ya kubali kuvaa shati yenye alama ya kuonyesha awaunga mkono muungano wa bendera ya Malangi. Mkosa Miras ni mtumwa, shirika la habari la BBC Sport na mitandao mingine ilitoa ripoti kwamba Idrissa alikataa kuvaa shati aliyopewa ikiwa bendera hiyo. Kwa mjibu wa BBC, vilabu vya michezo vilialikwa kwenye kalamu ya kuwasaidia na pia kupinga transphobia, homophobia na pia biphobia, lakini wengi wa nasanaa waliotoka Afrika walipinga wazo huo na kutohudhuria ama kutovaa shati walizopeana. Idrissa mwenye miaka 32 alisema wengi kuwa huwakemea Waislamu lakini hawasomi Korani kupata kujua mwelekeo wao. Katika nchi ya Senegal, wawili wa jinsia moja hawawezi kuwa pamoja kimapenzi, na adhabu ya miaka 5 ya gereza ya wanale wanaopata kukeuka sheria hiyo. Katika ripoti za fedha, dola moja umalikani kwa wakati huu ni shilingi 116 na senti 25 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2,320 shilingi ya Tanzania, ni 3,646 shilingi ya Uganda, na yabadilisha kwa naira 414 na ile ya Nigeria. Kuwait, dinar moja Kuwait ni 378 na senti 55 shilingi ya Kenya. Dinar moja ya Libya kwa wakati huu ni shilingi 24 na senti 78 shilingi ya Kenya. Euro moja kwa wakati huu ni shilingi 121 na senti 75 shilingi ya Kenya. Dinar moja ya Saudi Arabia kwa wakati huu ni shilingi 30 na senti 99 shilingi ya Kenya. Rand moja Afrika Kusini kwa wakati huu ni shilingi 7 na senti 22 shilingi ya Kenya. Katika hali ya anga, Cromwell kule Connecticut ni 75 Fahrenheit, New York ni 64 Fahrenheit, Seattle kule Washington ni 53 Fahrenheit, Miami Florida ni 81 Fahrenheit, Kyoto Japan ni 71 Fahrenheit, na Nairobi kule Kenya ni 61 Fahrenheit, na kuna mawingu na pia uwezekano mkubwa mvua. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari za wiki kwa leo. Na kwa niaba ya mkurugenzi wetu Jeremy wa Damaris, kwa niaba ya fundi wa mitambo Josi wa elimu, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padi wa chuo kikuu cha Georgia, pia wanaochangia habari hizi akiwemo John Gidhara wa chuo kikuu cha Hekima kule Nairobi, Dina Bright wa Tanzania, pia akiwemo Santana Nyamburo wa Ujerumani, Sarume Gishuki wa Canada, na pia Esther Nduto wa UK. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu. Na usibanduke, kwani KDM inaendelea na vipindi vingine. Nakumbuka, ukiona neno usiposema neno hautapatikana na neno. Asanteni.